Mwana wangu, asa sasa hivi anakazia, hataki kunipa chama. Yani kabisa kabisa yani. Huo mchongo unaogopa mimi ndio hivyo hivyo. Babu, mimi si mtarumbeta mzee. Mimi nakuchana kweli. Wewe unamfahamu wewe mwamba? Ndio. Sasa babu mimi nimeshakuja kwa mchongo. Tumesema ansa usiki. Sawa. Sawa usiki. Sana mimi nishanipa taarifa kule. Mimi nataka kumalizana naye mwenyewe. Kwa hiyo mimi usiki. Baridi. Wewe tu nisitie mimi nisijishe bwana hapo hapo mimi najua nafanya nini. Samani. Mambo. Kuna mjana mmoja vile anauzia. Anaitwa Romo. Mungu mweupe hivi kama mwanabufana. Napenda sana kugawa vikuli. Sindishongo. Asipita njia hii hapa. Ni chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Asante. Shura kwa shamba. Kuka shasa tikia chezi. Kajua kabisa kuna watu wanakuja wanafanya ndio wanampata. Lakini mimi sio kiivo. Mimi nitaonyeshana naye. Mimi nakwambia ukweli mwanangu. Mimi mwenyewe kichepchep.
Usimchukulia hivyo mwana. Barida, mimi ninawe kushama kitana. Mimi ndakuja kumalizana naye pia baadaye. Babu, sisi kwetu tumezaliwa wawili tu. Mimi pamoja na dada. Kwa mimi yani kumchezea dada yangu ni sawa, mimi mwenyewe nimchezea ni sawa. Lazima nitaonyesha naye. Mimi nitazaa naye. Mimi mwanangu mimi mama pia. Mimi nitazaa naye kweli. Mimi nitamuonyesha kweli. Yeye anajifanya yeye kama kijana downtown kitambo. Sionye downtown kwa dada yake hapo, mimi nitamuonyesha mbwa. Barida, mimi mwenyewe ndakuja kwa wakati wangu ya uchwa cha kwangu. Kwani kuna nini? Watu nazunga zunguka tu. Pesa mzuri zile za msingi. Romi. Nafahamu. Nafahamu kwa yote. Kwanza kabisa ninakuomba msamaha, ila nilifanya vile kwa sababu sema shida yako ulokuleta. Umechelewa jambo. Kama mshale. Lakini Feti. Hey! Tena ukoma kunisogelea. Wala kushika mwili wangu. Ziwa la mama yako. Mama ondoke. Ondoke! Sina sithubutu tena kunisogelea. Mbavu wewe. Nakupenda, nakuhitaji. Kama mbona magonjwa yanakuja kunipenda mimi?
hiyo. Nilikuwa naulizia vipi kuhusu jibu langu. Hivi mwanamke, nikwambie mara ngapi kwamba sikupenda wala sikuhitaji? Alafu bado king'ang'anizi kiasi hiki. Na kingine tu labda. Asiye kufahamu wewe hapa mtaani ni nani? Asiye kujua kwamba wewe ni Hanisi mkubwa ni nani? Afu sikiza nikwambie. Hau ndani na hau lingani na mimi. Ngoja ning'ang'anie. Sikupendi mchicha mwiba wewe. Hiyo inadhihirisha wazi umefikia kiwango cha mwisho cha maneno. Mimi mchicha mwiba? Wewe ni mchicha mwiba. Tena mpaka ulainishwe na mafuta, kitunguu pamoja na nyanya. Kumbaka. Sina ukaendelea kunifuatilia, nitakufanya kitu ambacho utakuja kusema katika maisha. Wewe Hanisi ni nini? Tena ukome kunisimamisha siku. Kwa dakika 5 tu kama utaweza kuzitumia vizuri. Hivi feti. Lini mimi na wewe tutakaa tutaelewana? Eh? Lini mimi na wewe tutakaa tuongea vizuri? Kila siku tunaongea mimi na wewe ni kelele kelele, unanijibu vibaya. Hivi feti kwa nini? Kwa nini unijibisha kwa hiyo feti? Eh? Kila kitu unafahamu. Kwa hiyo utakaje? Ila mimi nafahamu. Ni yule jamaa wewe, shombe shombe. Anakuzuzua, anakuchanganya akili sana. Yaani usikii na uoni juu yake. Hivi feti, unafahamu kuwa wewe na yule jamaa hamna tofauti kabisa. Yaani wewe na yeye mkifungiwa chumbani geto moja, hawezi kufanya chochote kile. Atakubaki anakuona kama picha vile. Sijakuelewa kauli yako. Yaani namaanisha hivi, huyo jamaa huyo ni mchicha mwiba, ana lolote. Ana uwezo wote huyo jamaa. Hans, kama unajua wewe ni mchicha mwiba, basi ulishawahi kumdanganya. Alafu kama kunisimamisha siku nyingine kunaongelea kumbaka kwa kama huo. Narudia tena. Koma. Niache! I'm going to go to the hospital.
Fatuma. Feti. Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nimetoka huko kwa huyo mpumbavu mwenzio. Imekuwa tu kama bahati kwake nimemkosa. Lakini siku nitakayokuja kumtia mkononi mwangu, siku nitakapokuja kumtia mikononi mwangu, yani nahisi ataomba alizipinduke chini juu juu chini. Sitoweza kumwacha hivi hivi mimi. Hawezi kuniletea mimi ujinga katika familia yangu. Afana na leki. Nazungumza mimi na kusikiliza. Feti, mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho mimi napenda kama furaha yako. Na miongoni mwa vitu ambavyo mimi najiwekea ni kuhakikisha wewe unapata furaha, unaishi kwa amani. Eh? Lakini upumbavu kama huu unaotokea mimi siwezi kuvumilia. Kama unaamini hilo ndio chaguo lako, basi mimi nitaachana na wewe. Nitakuacha ufanye vile ambavyo unajisikia. Lakini sitokuacha tu hivi hivi. Kikubwa nitahitaji nikae naye nizungumzie naye, ili na mimi pia niweze kujiridhisha. Nikijiridhisha basi swala linaenda. Na nataka tu nikwambie kitu kimoja dada yangu. Siku zote wanawake huwa wanawaka, lakini wanaume huwa wanauma. Kwa akili kichwani mwako, kama unahisi ndio chaguo lako ni sahihi, it's okay. Ninaomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Najua kwa sababu ni mimi, kwa kusudio langu kufanya vile. Kutokana na matatizo tu ambayo yametokea, kwa hiyo mdogo wako mimi nampenda sana. Tena nampenda sana zaidi ya sana. Niko tayari kwa hali yoyote ile. Funga naye ndoa. Naomba izini yako shemeji. Naomba izini yako. Kikubwa ambacho mimi nataka kuzungumza kwamba nilishakaa na ndugu yangu hapo, tukazungumza hayo na akaniambia vitu vyote hivi ambavyo wanazungumza, lakini nilitaka kupata kauli kutoka kwako.
madamu umezungumza mwenyewe, mimi sina hiana na hilo, kwa sababu mwisho wa siku huyu ndio mwenye haki ya kuweza kuchagua ni mwanaume gani ambaye anaweza kuishi naye, ni mwanaume gani ambaye anaweza kufanya naye maisha. Mimi sina budi zaidi ya kutoa tu baraka, lakini kutokana na hali halisi haya mambo yalivyotokea, hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuvumilia katika haya yoyote yule angeweza kuyafanya kama mimi mambo ambayo nilikwenda kuyafanya. Na ndio maana nikamkamata yule bwana, nikamfungia mule ndani, nikampiga nikiamini yeye ndio amecheza hizi lapo, ametengeneza haya matukio yote aliyotengeneza. Lakini mara baada ya kuja kuniambia ukweli, hata mimi binafsi nikajisikia vibaya. Nilibidi niende nimuombe msamaha na kumruhusu akaendelee na maisha yake. Nashukuru kijana wa watu amenielewa pia. Kwa kikubwa basi nikaweza kumwachia ameenda kuendelea na maisha yake. Kwa kikubwa tu mimi niwaambie kwamba nimeridhia nyewe kuweza kutengeneza familia, lakini pia nimeridhia haya mambo yaweza kutokea pia. Nyie ni vijana, vishawishi viko vingi. Kikubwa ni kuheshimiana ninyi kwa ninyi. Mpendane. Mpendane ninyi kwa ninyi. Mimi nadhani nimemaliza. Kaka, mimi sina cha kuzungumza. Zaidi tu kusema na kushukuru sana. Na mimi Romeo ananipenda. Yeye pia anampenda. Unabaki tu kama mwalimu wangu. Kaka. Na kusema furahi. Basi. Ina haja. Embeka hapo. Msaidini msikumbatiane mbele yangu. Mchimeni vipi? Sono na raha tu kumlalialalia hapa. Hujatoa mahali baba.